1000 vijana katika kaunti mbalimbali nchini wamejitokeza ama wanajitokeza kila siku kutafuta ajira kupitia mpango wa serikali kuwa kazi mtaani. Miongoni mwao ni walimu wa shule za kibinafsi na wale ambao wameajiriwa na bodi za shule za umma ambao tangu Aprili hawajapata mshahara kutokana na shughuli kufungwa kote nchini. Leila Mohamed anasimulia masaibu wanaopitia baada ya serikali kutangaza kuwa shule zitafunguliwa mwaka ujao. Reli ya gari moshi ambayo ilitumika miaka ya hapo awali inaweza kuonekana tena baada ya nyasi iliyokuwa imeifunika kufyekwa na vijana hawa. Miongoni mwao ni walimu ambao tangu Machi hali imekuwa ngumu kwao, kisa ni janga la corona. Tangu janga la corona litokee, imekuwa ngumu kulipwa mshahara. Tulilipwa tu hadi mwezi wa 4. Education was paralyzed, and as a result, even teachers on board, payment has been a problem. Kulingana na chama cha shule za kibinafsi, shule 114 zinakabiliwa na kibarua kigumu cha kugharamia mahitaji ya kuendesha shule na pia kulipa mishahara, na huenda zikakosa kufunguliwa mwakani. Kwa walimu walioathirika, maisha hayajasimama. Wanafanya juu chini, anga mkono uende kinywani. Wakati nilipata ripoti kwamba kuna kazi mtaani na ni kazi kwa vijana, nikaona wacha nijaribu bahati yangu. Kwa sababu kama hauna mapato, hauna vile unajiendelesha maisha, inabidi hauwezi kaa tu, lazima utafute kitu kingine chenye unaweza fanya, ni chenye unaweza fanya. When this disease is over, we shall be needed. Our services are very essential in the development of a child's education. So we appeal that they should not just be silent on us. Let them assist us. Wiki hii Waziri Magoha aliwataka wazazi waliolipa karo ya muhula wa pili na watatu kurejeshewa pesa zao, lakini wamiliki wa shule wanasema kwamba madeni yanawakaba kooni na itakuwa vigumu kufanya hivyo. Leila Mohamed, NTV.